Kila mmoja amekuja kuweza kuhakikisha kwamba katika nafasi ambazo zinapatikana naweza hapa hii naweza sema Francis Kahiro ilikuwa nafasi ya wazi ya kusimama KCB. labda angeamua kupiga moja kwa moja Pastach kwenye kisanduku ngumu sana, sababu mlinzi pia anaangalia. Nafasi nyingine ikapatikana kama hii, akataliwa. Clyde Sinaji mwenye uzoefu. Tunaweza kusema kwamba Sinaji aliweza kudhibiti vizuri kabisa mchezaji Thomas Famole. Ndio ina nafasi nyingine, ile nafasi moja moja, ile ilikuwa finishing tu. Nafasi ya wazi, touch moja, piga bao. Mchezaji mwenye uzoefu kama Kahiro getarajia hapo, hakuna kutuliza, connect tu, lawama baadaye. Nafasi nyingine ndio hii ambayo itazua hisia tofauti. Lazima kocha matano azungumzie kuhusu hili. Wengi wanasema ilikuwa penalty sababu alipuuza, wengine wanasema hapana. Picha za Kisenderio wanaweza kusema kwamba ndio kulikuwa na walibisana minimal na mpira ulikuwa ushaondoka. Kwa hivyo tunaweza kuongeza vile mwamuzi Isaac Hamisi aliona tukio na akatafsiri kwa pesa. Nadhani ile tukio lilifanya mchezaji Richard Omondi aweze kutolewa kwenye mechi. Alipata jeraha. Kumpata alimpata. Tunaweza kumpata, lakini hapa naweza kusema kwamba ilikuwa tukio la 50-50. Tafsiri nyingine labda kila mmoja alikuwa ameuendea ule mpira. Na pia refa angalia pia ule mpira ulikuwa unaenda wapi. Kama ulikuwa umepoteza kuna chance kuenda kakosa kupea ile penalty, lakini kama mpira bado ulikuwa nao, kama ulikuwa na ile nafasi ya kufunga, basi uenda kupea. Aenda kupea. Sheria hizi. Anaanza kudaka ni goalkeeper Elvis Ochieng. Hiyo ni kusema kwamba watapiga wa kwanza ni Tusker. Elvis Ochieng. Mechi ya nusu finali ya kwanza tunapelekwa kwenye mipira ya penalty. Ian Simiyu anaenda kupigia kwanza kwa upande wa Tusker. Weka chini tu ustadi. Anasubiriwa na Elvis Ochieng. Ian Simiyu anapiga dua, alafu anamwangalia Elvis Ochieng. Ian Simiyu penalty ya kwanza. Simiyu weka kwenye kamba nzuri. Goalkeeper pale ngumu sana kuweza kufika, anaiweka kwenye kamba na kubali. Alijaribu kuendea, lakini Ian Simiyu tayari aliupiga ule mpira kwenye aliupiga ule mpira na kasi zaidi. Akajaribu Ochieng akajaribu kuendea, lakini wapi, top corner ama ameuficha kidogo pale kwenye kona kidogo tu. Iwapo angesonga mapema huenda angeokoa, lakini Ian Simiyu akaupiga na kasi. Sinaji Mohamed anaenda kupiga penalty ya kwanza ya KCB. Mali ya zamani ya Bandari, Sinaji Mohamed. Dhidi ya Pambe Sinaji. Kipa anajaribu kuiendea, lakini anaiweka kwenye kamba. Hakufikiria sana Sinaji. Kitendo cha Isaac Hamisi. Pavel Nsila anafunga pia ya kwanza. Alimuuliza unataka niweke wapi, upande huu ama upande huu? Unataka nipeleke wapi? Akamwambia wewe hivi, mpira uende hivi. Alafu piga dance kidogo. Akiwaangalia mashabiki, akauliza namna gani hii? Hii mnaona namna gani? Moja. Baada ya moja. Mali ya Taifa. Christopher Erambo. Anaweka mpira chini. Penalti ya pili ya Tusker. Chris Erambo dhidi ya Elvis Ochieng. Anapiga dua pia na yeye. Chris Erambo anamshika Kimbo. Christopher Erambo. Chris Erambo anaweka
kwenye kamba. Nzuri. Inanikumbusha mchezaji Pogba zile alikuwa anacheza. Pole moja kwa moja. Na mwisho kipa tayari alikuwa anatazama kidogo. Leta karibu itoke, lakini ameiona. Mali ya taifa hii anahakikisha kuwa Tusker wako kwenye mchezo. Wanafunga zote mbili. Firmino. Penalti ya pili. KCB anapiga mkongwe. Firmino nahodha. Wanahodha mara nyingi husema ni zile za mwisho. Lakini Firmino anasema nitapiga ya pili. Miero inapiga chuma. Inapiga chuma. Wanakosa penalti ya pili KCB. Awali nikasema kwamba si kila mtu mzima kipatia ushauri unafaa kufuata. Sasa zingine ya hivi na hivi. Firmino anataka penalti ya pili lakini pia alirudi hatua moja pekee nyuma. Alikuwa ameona kipa ndio. Kipa tayari alikuwa ameshatii. Lakini ile post ikamwambia si leo. Jagu siku nyingine. 2 kwa Tusker, 1 kwa KCB. Ananyanyuliwa Dennis Iguma. Bila pressure na uchukua ule mpira. Goalkeeper Elvis Ochieng anaambiwa moja tu, tupe moja tu, mengine tuachie. Turudi kwenye mchezo. Tupe moja. Dennis Iguma kwa na mchezo mzuri sana pale kiungo cha kati. Dennis Iguma anavuta pumzi, macho yake kwenye mpira. Dennis Iguma piga chuma. Mambo gani haya tunatazama? Inapiga chuma, benchi la Tusker hawaamini. Goalkeeper Elvis Ochieng anasema alhamdulillah. Alikuwa waweke kwenye, alikuwa wapea advantage. Tazama jinsi alivyotonga pole. Angalia wapi? Piga chuma, piga poste, piga enzi. Inanikumbusha Samuel Gyan mwaka 2010 alipopiga dhidi ama Ghana wakicheza kwenye World Cup. Akaamua ni wapi? Kwenye mchuma, piga nje. Anaambiwa pole, ndio hali ya mchezo. Wamepiga 3 Tusker, wamefunga 2. Wamepiga 2 KCB, wanafunga 1. Penalti ya 3 ya KCB. Kitupa nje, mechi inakamilika? Bado sana. Anapewa jukumu, nguvu mpya, Kelvin Etemesi. Akifunga hii tuna equalize sasa. Kelvin Etemesi kwenye kamba, anaiweka vizuri. Anaupiga kwenye ustadi, mpira unaenda ukiguza tu kwenye sakafu. Piga kwenye ustadi. Mlinda lango anatoroka, mpira anaenda wapi bwana? Tazama. Nzuri. Unaenda wapi? Kaka Zema. Walinda lango wanaenda wapi? Mambo penalti, enzi zangu nikicheza kama goalkeeper, wewe amua unaenda upande upi tu. Subiri mpira ukuje. Yes, wewe enda mahali unaenda. Ikupate huko. Joshua Ibrahim mwaka 7. Penalti ya 4 ya Tusker. Mara yake ya pili kuchezea Tusker. Piga pumzi. Joshua Ibrahim dhidi ya Elvis Ochieng. Joshua Ibrahim mwaka 7, weka kwenye kamba, bua kushoto. Baadhi ya penalti nzuri ambazo zimeweza kupigwa hapa. Ibrahim Joshua ama Ibrahim atuonyesha ni wapi ambapo anaweza ipiga, anatuonyesha ustadi wake, anatuonyesha skills zake za kupiga penalti. Mlinda lango akaulizwa nikupe wapi, akamwambia nipe huku, lakini mimi natoroka nikienda upande mwingine. Pelekwa shopping, pelekwa madukani. Anataka kununua wapi? Imetii, pia mimi nimetii. Anapelegeshwa, anapigishwa skonyo ile. Clyde Senaji. Penalti ya 4. Moja kati ya wachezaji wenye uzoefu wa KCB.
Goalkeeper Pavel Nzila ameambiwa tupe hiyo moja tu, chukua moja tu. Clyde Senaji, Senaji weka kwenye kamba chini pale na kujificha nyoka. Hii ndio uzoefu. Alafu amemwongelesha kidogo ni kama amemuuliza hiyo umeonaje, ama ulikuwa unatoroka ukienda wapi? Tazama dogo tu kwenye kona pale. Walinda lango bado nitazidi kuuliza mnaenda wapi? Iwapo upo nyumbani na wewe ni mlinda lango, unaweza nijibu. Huwa mnatoroka mkienda wapi? Amua mahali unaenda wewe, yani yule player kama anakuja ushaamua mimi nita dive right. Hakuna ku change mind. Una dive ukienda wapi? Mpira mwenye uoni. Fabian Adekini aliletwa Tusker kuja kuziba pengo la Humphrey Mieno. Amepiga penalti ya pili Humphrey Mieno, KCB amekosa. Mrithi wake ndani ya jezi ya Tusker Fabian Adekini. Penalti ya tano ya Tusker, Fabian Adekini dhidi ya Elvis Ochieng. Elvis Ochieng anajishika arms akimbo. Fabian Adekini, Adekini weka kwenye kamba pale juu. Aliletwa Tusker kumreplace Mieno. Mieno amekosa. Anamwonyesha, anamwambia hivi ndio ufanywa, hivi ndio mchipukizi wapiga, ama hivi ndio experiences upiga. Mieno alikosa. Nambari 16 wa Tusker anapiga bao. Penalti nzuri, kipa alishaenda, ndio mpira uko kwenye kamba. Utamu wa penalties. Sasa hii ambayo inaenda kupigwa KCB must score. Lazima KCB wafunge hii. It's a must. Yaani wakikosa kufunga hii KCB inamaanisha kwamba Tusker wanaingia kwenye fainali. David Sakwa, KCB tuendelee kwa hesabu ya 6. Sakwa akifunga mchezo ukamilike, akikosa David Sakwa, kipa anaicheza, kipa anaicheza. Shule nete Isodul Oldai anasema golikipa Pavel Nzila anawapeleka Tusker Kwale, anawaambia tukutane Kwale Stadium, na siku mshindi wa 3 ni kwenye fainali. Tusker wanafuzu kwenye fainali. Siraji Mohamed alikuwa shasa mashabiki kwa nyumbani tunakuja, lakini sherehe siko kwa Tusker, sherehe sipo na goalkeeper Pavel Nzila. Huzuni kwa Sam